Welcome back to Hashtag Social Pride here on Y in the Morning. Follow us across all our social media handles at Y254 channel, at Michelle Lashira, at Masaikta, at the G's the DJ. Ndio hiyo sasa. Na nimekuja hapa ku protect the DJ, ensuring that security is packed. Tuliata kusaksua. Tuliona mkono wa Mungu. Kenya nimejaribu ku just you know no sheng. Yani like ukisha sema word, I'm saying like hiyo nimejua. Now, and then you see another one hiyo imesha saulika, so acha nitakupa dictionary. Thank you. Thank you. Ndio mimi sasa. Wait a minute. Mbona unaongea Aja Michelle akai kuongea sheng. Najua sheng lakini si konk kama hii. Hebu yake ni banja yako tusikie venye ina. Hebu chapa sheng yako. Manze. Yake ni manze. You guys wait. You guys were guys. You guys were guys. Vitu mingi sana vitu I think anasema vitu ni nyingi sana right? Ni nyingi like, moto ndo mob. Then we have Brian Kimutai saying it's gotta be Mr. Good Vibes. You're already kickstarting my weekend, requesting from today my Femiwa. Okay, keep the conversation going across all our social media handles as we continue to sample some of your comments. I'm looking for the most relevant. Uh-huh. There we go. The most relevant. The new. Okay. I don't know. Why is my ziko tu ziko hapo mbele. Najua watu wana. Yeah. Wana there's so many. Ndio maana hata kuna. Na swali tulikuwa tumekuulizia pale. Ah, kuna unakumbuka ukisema omusakulu. Remember I told them to just explain. Yes. I said Masai hiyo jina inamaanisha mzee. Oh wait. Kutumia lugha juu. Straight on, so Rajiz ni mzai. Huu ni mzai, huu ni buda. Ni bazenga. Then you have Augustine Kavifaya saying, Ndakas Kamba, Ibada ni kuwakilisha Ndengeni Kisao County 017. Thank you very much. Then you have Mark Barton saying, big up. Why? Big up, Rajiz. Leo ni umekamna ubaya mbaya sana. Then fire emojis. Kutenis Tembu, cute boy, B. Anasema, yani kunde nguo mbaka che. I think that's the plan for the no curfew, so through the night ana dengua mbaka che. Ni weekendi tunatundana okay. We have here the translator, he can explain what you guys are saying. Zile zenye nimeacha, kuna zenye nimeacha kweli, let me confirm. Kuna mwenye sema kushika bezi ya jab. Okay. Chemu was from Kasarani, locked in. Thank you very much. Musa's Kevin. Then Winnie Nimwa saying mix ecolite. Wasewa Eldoret naona mko locked in. Keep the conversation, guys, ongoing on social media handles at Y254 channel. The hashtag to use is hashtag Social Friday. Yes. And there's something I had forgotten, especially ako kakofia Mwasa meva kakona history. Usiona amevaa tu hivyo. Iko na background. Unaweza tuambie in 4 sentences. Ka history yako kakofia. Hakaitagi kakofia. Okay, we. Tuheshimu. Inaitwa para. Ah, okay. Para. No, that one won't forget. Yes, that's how. Locked. Ni ya kuficha rada. Ni ya kusafisha base. Ilianzia api? Mimi? Ilitoka api? Hii para nilikuwa nimeenda kwa plug wangu. Gazi akanikemba akaniambia mtu wangu niko na mbichi. Para imepiga miaka kadhaa usione tu hivi. Nasikia imepiga maraundi hadi huku. Ah, imepiga hadi kwa mburi. Lazima ningevaa trademark. Unajua kila msanii ana trademark yake. Hapo sawa. Yako ni nati, sijui ya Regis ni gani. We still figure it out. Ni mkambudi ametoka ile pande ya maana. Unajua hiyo siku kutashika. Kutakuwa lit. Now, Michelle, do you want to take us through the game? Oh, well, so it's that time, yeah? Yes. And I hear Rogers, you have to, you know, notify us. Do you kengele? Ow! Ni a lunch. Rogers and Abambika sini ni itisha. You should have given me like a heads up. It's cool. So here it is. On our social temporary game, yeah, social break, right? So how to play? So think of a person
place or thing, your partner can ask you up to 20 questions in order to gather information. You can only answer yes or no. See if you can guess what you're thinking of before they run out of questions. Can I repeat that again? Mm-hmm. Disclaimer, I was not the one who came up with this game. I am still flabbergasted. I am trying to... This is work of... I will repeat again how to play. Think of a person, place, or a thing. Your partner can ask you up to 20 questions in order to gather information. You can only answer yes or no. See if you can guess what you're thinking of before they run out of questions. Wait, let me put this challenge on Rajis. Please translate that. Chukua tu mic, translate that into Sheng. No more, so understand. Do you need the writings? Are you good? Who is going first? Of course it's you. Okay. Yeah, proprietor. Yeah, it's you. No, the pioneer. Okay. Sherehe. Repeat it again. Si sherehe. Nakaa dunda. Ndai. Na sherehe maisha mahali. Sherehe. Ama traffic lights. Spinje. Amepata. Spinje ni nini? Ya speaker. Si speaker inagonganga alafu kimwa waya watu wanauliza mbona umezima ngoma. Wow. Situndetu yu mtaratara. Ni mine? Okay. Hata kwanza ni jitaka mkutano nione ni gani utakuja. Kafikirie ndio yako kanakuja. Aza nakumbuka nga kamkutano wenda pale social media tuambie usiku unafanya nini juu kafi imetolewa. Mimi sijui, mimi najua ni usingizi. Na kanisa maybe ndaenda kesha. Kesha ni mimi. Nimesema sarcastically but sawa. Imekuja? Naona ni kama imekuja. Hii kwani? Lazima ipigwe mark time ndio tuone kama tutahai. Okay. Mutura. Very nice. Lazima ni inaonekana ikifika 7 anakuwa anakuwa ameitegea give us yours. Mvua umbrella mavuli. Kuna watu pia wapendi maji, lazima tujue mavuli. Master, tusafishie. Ndio hiyo. I can feel it. I feel the energy. It's coming. Akikunja jicho moja hivi, unajua hiyo. So many ideas anafikiria, should I take that one ama nyingine? Nani ametranslate game? Hey, translator, you got this. Tunakuaminia. Ina na action za mtu fulani. Sawa. Kushajua ni mtu. Kile ya kwanza ni mse. Okay. Calligraph. OG. Ukikunja mdomo, ishajulikana. Tunajua ni calligraph. Masai kwako. Okay. Wewe alikuwa analika. Unaona venye zake zinapiga gas. Ulikuwa analika kimeibiwa. Si kuwa na leakage but. Uko na dharakanidhi.
Huh? Repeat that again. Ah, okay. Simu nimekaa chini. Nimerudi na nyuma. Fire extinguisher. Jeff kwa inaange. Good boy. Oh. Wow. Eh. Okay, hizi ni rahisi. Hakuna mtu atafikiria ngumu. Okay. Hata nione kaa ndato wa kitu. Hey, ndio hiyo sasa. Lakini ya mtu rangi mejulikana teke sana shanga. Mimi nilikuwa niseme nyama. Simu tu like nyama real. Eh. Ndio hiyo. Michelle kwanza enda. Nitafuta ngumu. Nataka ngumu. Niliona hapa tunacheza ndogo. Za Michelle zinakuja tu. Sherehe. Dancing. No, it's a song. Alcohol. Ah! Jojo. That was so simple. Wait, let me guess. Can you find ujo venye ametingiza ni nini? Alafu anafaka. Eh, si tuna overthink. Customer, tuna overdo. Tuna overdo. Rudia jana? Supu. Mbata. Tuzengine aro. Tuzengine nafanya ni action sisi nasafanya daily and morning. It's a daily Ngachoma, ngachoma, ngachoma. Okay, I have one. Mkila mtu akona pombe? Above the head. Hawa ndio alikuwa anangoja kafi ishe. Above the head. Bado iko kwa kichwa inalinga tu hapo. Below the belly. Sawa. Mose ni ruka round. Ah, ndio hii yangu. Donda. Ah, very nice. Ay. Wait a minute. I was overthinking. Okay. I was overthinking. Akiwa beba. Ukona 10 bob ni kupeni ichi. Ya kuitisha change. Yeah. Ama hizo calculation huwa zinanisumbua. Ukona 30 ni kupe 100 ni kupatie 50 alafu upatie wewe. Umempea. Sasa hata unashindwa. Utaanza wapi? It's back to me. Yes. Can we move it to someone else? Nifikirie ngine ngumu jeo raji za nasi. Sawa, niambia. Haya, twende ulikuwa gana. Okay, sasa. Ati? Chef. A. Sisemi napenda kuminya, but hiyo nimeshikania mimi. Lazima tutafute moja ngumu. Moja ngumu, nani anajiamini? Sacrament. Aish. My guy. We, Sara, ulikuwa umepatia kila mtu leakage ama kuna mali watu wanaoneshwa? Ah, vile anajua. Sawa, ndio hiyo. Aki please, yosijue hii. My spirit. That. Wrong. Fair. Ah, fair. Eh, fair tena. Nani onde? You had one. Kwani tumepata? Uwe amepata. Ni fair. Wacha. Ni hata nilikuwa nadhani nyingine. Ni fair. Oh, I've got another one. Okay. Let's go. Okay. Machampezi tunaona. Kwende. Do you? Ah, the arrow. Nito nini le... Basasa sapa mtashindo. Lukaku. Huh? Lukaku. Kama Cavani. Sindio. Ile Lukaku hufanya hivyo. Achari. Sindio kwa kusama arrow. Na niulize mtani tunaita aje. Hiyo inakaa mabombe. Eh? Hiyo. Ngoja. Baiki. Sapo ni mwapato. Roro. Roro ni nini? Ronaldo. Si akipiga pena huko. Una overdo. Una overdo. Customer, ni kujaribu. Kana flow. Kana flow. Again. Who's next? Michelle. Nimepata. Umepata? Ronaldo, tinimaunia trademark. Trademark inatoa gaibu. Ayo natinge pata, because that CG trademark. Anytime anapiga nini ya friki kama, natukia mani, so sidui, ata ni atane na story za Ronaldo. Team Blues for life. Sawa. Shala. Sinaona na hangi. Kufua? Ana. Kukula kladi ya kienda mahali. Eh. Hold on. Zipline.
Yes. Zipline. What? Hey, Masai, can I take a break? Sera pole. Sera amengoa, ameshinda akiniambia kwa masikio, but ameshindwa zote. Wacha. Wait, no, let me do the last one. Okay. And then we can go on a musical break. Yeah. Okay. Hapa na jua ndawapata. Dunda. Mubaba. Fossils. Uko karibu. Sponyo. Uko karibu. Rumba. What is this? Mkikuyu, benga. Nini? Hela, juza mifikiria. Mifikiria. Ina juwa si msani. Kuna msani yana. Meja. What is a clue? Ulisema mubaba. Ngafanya legit. Business legit. Tumesema mubaba, tumesema fossils. Kukuyo wadi ya mubaba. Baba. Mubaba. Baba. Baba. Baba amesema. Baba. Nobody can stop reggae. At least I can say nimewabakisha kiasi kidogo. Shida tunajua news. Haiwezi tupima. Nimesema mubaba, ungetoa mu. Ibati baba. Ni hivyo. Okay. Tunaweza kupata wapi kwa social media tena? Kila pande ukipiga area code, kisaksua na ngose yako mtu yangu, unaangalia tu Riba na Rian. Haina zinaitago aje hizi underscore, haina nini ni Riba na Rian. Hakuna mshikili. Kishikili aje. Okay, sawa. Ama ukitaka kuona hizo manewsment, ukipiga tu stara zako pale kwa matweetment, uangalia hashtag Sheng, sio tu ndio tuko na hiyo info. Alafu mimi ni Mwas Mtruest. Mwas with a double S. Hapo sawa. Michelle, weka migate. Okay. Michelle. Tutakugei wapi? Tutakukemba wapi? Watanikemba wapi? So mtanikemba kwenye mtandaoni? Sisi tulikuwa nenda na Sheng. Si unasema tu kwa treatment. Kwa treatment. Treatment ni Twitter. Kwa postment. Kwa agementation. Kwa Facebook mentation. At least umejaribu. Nimejaribu. Ulikuwa una float. Mimi nilimse. Okay. Across all my social media handles, that is at Michelle Ashira. Make sure you stay tuned. Okay, I was about to end up the show, sorry. Rajiz, plan your weekend, sababu tumefungua hii kafi, tunafungua pia na wewe, tuambie tunenda wapi. Tuanze kwanza kide kubanjire na mi pale, Instagram pale. Uwi, apungeka effect. Ring the bell, ring the bell. At least ana banjire, banjire msima ni kubonga. Na kudance. Apo, yes. Finally, I unajua. Sawa. Kesho. Kudance ni? Tuko pale Zipang. Tupate pale Zipang with the boys. Yani Fusion Boys tuko pale Zipang, DJ Kush, Lining. Kama tupige sherehe. Okay, na mimi naitwa Masai KTA, and remember, my favorite presenter, favorite, who is also my favorite presenter. Carnival, she'll be coming back next week. So, Musikose pia and Michelle pia, she hosts Entrepreneurship Tuesday, every Tuesday as it is. Now, it's been fun. The show goes on. Usitoke hapo. Tubanjire. Tubanjire. Tubanjuke.